kwamba miradi pia nilianza. Nikawa na mradi mzuri sana ambao nilikuwa narudisha wasichana shule baada ya COVID 2020. Tulikuwa tumepoteza wasichana wengi sana kupitia njia ya kupata mimba mapema. So nikaona ni kwamba huo ulikuwa ni shida ambayo ingekuja baadaye kuwa umaskini kwa jamii. Nikarudisha wasichana na nilikuwa na wasichana 800 nilikuwa nawasomesha. Wale wasichana wengi walifaulu, lakini bahati mbaya tu wakati nilipotoka wengi wao waliacha shule manake mradi tena hauko. Na hii ni changamoto wa uchaguzi manake mara mingi tukifanya uchaguzi unaofuata viongozi ama wanasiasa sisi kwa kawaida wengi hawapendi kuendeleza mradi ya yule ambaye ametoka. Manake anaona ni kama haitaitanishwa na yeye. Lakini ingekuwa vyema kama tungeweka mikakati kwamba miradi ambayo zimeanzishwa iwe ni ya kusaidia binadamu ama ujenzi ukamilishwe, kwa maana ni hasara kwa wananchi na ni hasara kwa nchi pia. So kwangu mimi naweza sema kwamba tuko na muda ya kuendelea kufanya watu waelewe mbona wamama tumechaguliwa katika hiyo nafasi. Lakini jambo lingine Nimrod ni kuwa tumepewa hiyo nafasi kuweza kujitokeza na kuonyesha uongozi ya kina mama ili wakati ule mwingine tuchaguliwe hata kwa viti vingine. Si lazima tu tubaki tukiwa wakilishi ya wanawake katika nchi. Tunaweza songa pia tukue makavana na tumekuwa na wengine wamekuwa magavana kupitia hii nafasi. Na kweli sisi tunarai kwamba serikali iendelee kutupea hii nafasi na itatujenga. Muda usio mrefu hatutakuwa tunalilia tu that gender rule. Tutakuwa tumekuwa wengi na kuonyesha umaarufu wetu wa uongozi. Bila shaka. Na za mpinzani mwenzako ili uhakikishe kwamba nyota yako inang'aa katika masuala ya kisiasa na hata katika kutoa huduma kwa mwananchi. Swali hilo ni ngumu, lakini naweza kukuambia Nimrod, jinsi ambavyo unavyofanya hiyo kazi ni kutembelea tu wale watu wa chini, wale watu kabisa wamesaulika katika jamii, ambapo unasikia akina mama wenzangu wakisema ni kuinua. Utakuta sasa kama kwa mfano wakati nimekuwa kule kama mwakilishi wanawake, mimi nilikuwa ninaenda, utakuta vijana wako pale baharini wanakaa kutegea tu wale wengine wenye wako na neti za kuvua huko Lake Baringo, na walikuwa vijana wa jamii mbalimbali. Nikawaweka pamoja na kununua na neti za kuvua. Vijana hao kuanzia hapo wamepata fedha. Wanaingia bahari, wanafua kama wengine wanakuja wanauza samaki. Unakuta akina mama wenye wanauza kwa mfano hata asali. Kwa maana Baringo kuna asali. Utakuta atakwambia mimi shida ile niko nayo, hatuwezi kununua mikebe ya kupaka ama kuweka asali value addition ndio sasa tuweze kuuza. Unarudi sasa unawatengeneza pesa, unawapatia pesa. Next time ukiwapata wako na asali nyingi mno ambao wanauza hapo kando ya barabara. Unapata wale watu walemavu. Kwa mfano nimekuwa na walemavu na bado wako, nimekuwa nikiwapatia wheelchairs. Lakini kuna jambo nilikuja kuona pale Baringo. Nikaona hatuko na usawa na wale watu wako kamili na wale watu walemavu. Basi nikafikiria nikaona tukija mkutano kwa mfano town ya Kabarnet ama Rabini kwa mfano, wale watu ambao ni walemavu huenda msalani wapi? It's true. Wao watu waenda wapi? Nikafikiria nikaona sio vyema. Nikaamua sasa kuweka fedha, nikajenga choo za walemavu kwa kaunti nzima, kwa kila town. So ndio wakifanya biashara na nikawapa wale walemavu iwe ni kazi yao ya kutumia na pia kupata fedha. Kwa hivyo hiyo peke yake ni unique, ni kitu ambayo si kawaida. Na wale walifurahia sana, na sasa wale watu wengine ambao si walemavu pia wanaweza kuingia to, wanalipa pesa zao 20, wale walemavu wanapata fedha na pia wamewekwa vizuri. Manaka wako na mahali pa kujisaidia na watoke vyema bila kutatizika. Kwa hivyo sisi wamama ama wanawake tunafikiria kwa undani sana na tunaenda karibu na mwananchi. Wengine hawana nyumba completely. Na pale kwa mlango
of course bila kuwalaumu, utapata kuna mzee wa kazi, mzee wa nyumba kumi, kuna pale chief, kuna MCA next to them, kuna hata pastor, lakini utakuta ni mama tu ndiye amekuja kugundua kwamba huyu mtu anahitaji usaidizi na akamjengea nyumba. Kwa hivyo sisi akina mama naweza sema kuna jinsi ambavyo tumebarikiwa na kuona vitu kwa undani. Kwa hivyo maneno yetu mara mingi haifanani. Mimi ni mmoja ambaye nilitengeneza tournament for consecutive years every year. Sababu ya kuweka hiyo tournament, wakati nilipoomba kura, niliona vijana wengi wako maveranda, wako center hapo tu idol nini. Nikaona si vyema kuweka vijana kwa hiyo njia. Nikaona hata kama kazi hakuna, niwapatie jinsi ya kujiengage. Nguvu yao hiyo mingi wapate kutumia kwa njia nzuri. Ikifika ni majioni, watakuwa wamechoka, wanaenda kupumzika. Na katika ile hali nilipata watoto ambao walipata sponsor, wengine walipata kazi ya KDF jeshi prison kupitia hiyo njia. Nilipata watoto hata walikuwa sponsored kwa shule from form 1 to form 4. And vijana walikuwa excited and walikuwa kila wakati na unaona wako na mambo maovu ambayo wanafanya ikapungua. Manake wako na nafasi ya kufanya mambo mengine. Kutaka kuongeza tu Nimrod kwa sababu naona nataka kuwapatia wamama encouragement, kuwatia moyo, kuambia kwamba tufanye kazi pasipo na kufikiria kwamba tumenyanyazwa. Twende tu tujikakamue katika hiyo nafasi. Watu wanaweza kosa kuona kazi yako saa hizi, lakini kuna wakati wataweza kuona hiyo kazi na hata kufikiria kukupandisha cheo. Na kuambia kwamba akina mama tusikae tu hapo, tusifikirie kazi yetu sasa ni kuwa wakilishi akina mama. Tuwape wale wa mama wengine pia nafasi. Tusonge sasa, tuende tupingane na wanaume kama ni Senate, yes, kama ni eneo la bunge singo ama ugavana. Ndio sasa tuongeze hiyo njia. Kama wamekosa kutuongezea watu kabisa, sisi tusonge ambao tumejua njia ya kushika siasa na kufanya kazi, ili wale wengine wanajifunza wapitie hii nafasi yenye tuko. Asante mheshimiwa. Mheshimiwa Wasito. Yes. Kuna sehemu ambazo mmejiingiza wale wa mama ama wasichana wadogo ama wamama ambao bado wanakuwa wako na nafasi pia ya kupigania nafasi ya uongozi. Na nataka kusema kwamba jinsi ambavyo sisi tutakavyofanya kazi na jinsi ambavyo tunajiweka, hata kuongea heshima zetu, itawafanya wale watamani na hata kuja karibu yetu na kujaribu kujua huwa tunafanya kazi namna gani, mtu atakuwa kiongozi vipi. So sisi ni role model lakini nataka kuambia wale wanawake wadogo, wale bado wanakuwa, kwamba si lazima, kama unajiweza, si lazima ukuje kuwe mwakilishi ya wanawake. Tunataka pia kuonyesha kwamba kama wanawake tunaweza pigania kiti chochote, hata ya urais tunaweza enda kule, hata ya ugavana, hata kama umekuja tu straight. Lakini changamoto ni mingi kwa mwanamke. Ukiwa mwanamke, kusudi kazi yako ionekane, lazima ufanye kazi mara 10 ya mwanaume. Ndio mtu aweze kuappreciate. So kwa hivyo wakija pia wajue kuna mambo mengi. Mkienda kupingana na wanaume, mambo ni mengi. Wanawake tunaekelewa mambo mengi kana kwamba hata tunafanya bila wanaume. Utapigwa vita below the belt. Lakini wakuwe ngumu. Kwa sababu pia shida yenye iko ni kwamba watu wakipigwa vita ya kisiasa, especially wanawake, mara mingi wanaenda chini, wanakuwa depressed, na pia support ya wanaume ambao wako pamoja na wao. Mara mingi watu wakisema uongo kunihusu, kwa mfano mama ambaye bado ni mdogo asemewe mabaya ya siasa, wewe kama mume mwanawake ambaye umemuoa, pia unakuja kumpiga vita kusaidiana na wale maadui, kwa sababu unafikiri kwamba yale mambo yanayosemwa ambayo tunaita propaganda kwa kisiasa, unafikiria ni ya ukweli. Kwa hivyo ule mama anakuwa na shida sana. Unakuta hata kwa bunge ama tukichaguliwa, mara mingi tunapigwa vita, tunaambiwa kwamba hapana, unajua wanawake na wanaume ndio huwa wanaambiwa waume wetu kwamba usikubali bibi